Safi. Mtazamaji, kiukweli ni kwamba uoga unazidi kumwingia bwana William Samoei Ruto, na kama kuna mtu ambaye analala uzingizi mbaya ni William Samoei Ruto, kwa sababu kiukweli mambo hapa Afrika yanazidi kuchemka tena zaidi. Unaweza lala ukiwa president, ukaamka ukiwa umefungiwa jeshi ikiwa imechukulia. Kwa hivyo William Samoei Ruto anaweza lala siku hii ya leo akiwa president, aamke kesho apate bwana Francis Ogola ameweza kuongoza taifa la Kenya na yeye amefungiwa kwa nyumba. Hapa Afrika sasa mambo yameweza kuchemka, na Mutahi Ngunyi amemtumia ujumbe mzito Rais William Samoei Ruto, na nataka ni kusomee vile wa Mutahi Ngunyi ameweza kuzungumza, kama vile unaona hapa kwa screen tu, akimuonya kuhusu mambo ambayo yanaendelea hapa Afrika na mambo ambayo yamerudi tena Afrika, kwa sababu unajua kuna muda tumekaa sana hatujakuwa tukiona military coup, lakini sasa hivi rais ama president wa Afrika wameanza kutolewa kwa kiti na military. Uliona Niger, Sudan ndio hiyo, Mali ndio hiyo. Sasa ukiwa president wa Afrika, sana sana hapa nchini Kenya, mahali ambapo kuna furugu kama ile ambayo inashuhudiwa sasa hivi, hawezi ukajua, unaweza kulala usiku, asubuhi ukapata Francis Ogola ameshukua nchi na wewe umefungiwa kwa nyumba tu fulani, umefungiwa. Utafanya nini? Utafanya nini kama unapata kwamba Francis Ogola ndio anaongoza nchi? Kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo linazidi kumsumbua Rais William Samoei Ruto mpaka siku hii ya leo. Na nadhani kuna watu wengi ambao wamemuonya, hata Miguna aliwahi kumuonya William Samoei Ruto kwamba wewe chunga sana. Unaweza kutolewa kwa kiti haraka sana. Ni rahisi sana. Na it's very possible kuweza kutolewa kwa kiti. Nataka nikusomee jinsi ambavyo Mutahi Ngunyi amemuonya William Samoei Ruto kuhusu kuondolewa kwa kiti kwa presidents ama rais wa Afrika. Pia aweze kujichunga tena zaidi. Lakini kabla hatujaendelea, mtazamaji, na kuomba uchukue sekundi yako moja ama mbili, ujiunge nasi kwa kuweza kusubscribe ama kubonyeza alama ya kusubscribe hapo chini ya hii video, alafu pia uweze kuilike hii video, tuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comments, lakini pia usisahau kutuambia unatutazama kutoka wapi. Kama uko hapa nchini Kenya, kama uko nje ya Kenya, tuambie unatutazama kutoka nchi gani. Mtazamaji, nimekueleza kwamba kama kuna mtu ambaye analala uzingizi unakosekana kabisa ni Mr. President William Samoei Arap Ruto. Uliona mtazamaji jinsi ambavyo William Samoei Ruto alitumia ama aliharakisha tena zaidi. Nadhani hata ni alikuwa wa kwanza kuweza kuzungumzia kuhusu military coup huko Niger. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuweza kusema kwamba ati hiyo ni kinyume na katiba, tumelaani kitendo ambacho kimetokea huko Niger. Alikuwa wa kwanza. Kwa sababu anaona kabisa kwamba hapa nchini Kenya sasa hivi ground, ukiangalia ground, wakiambiwa William Ruto tumtoe ama tusimtoe, yaani 90% sasa hivi ya Wakenya wanasema kwamba William Samoei Ruto atolewe kabisa. Na kuthibitisha hiyo ni ile signatures William Raila Odinga alianza kukusanya. Sasa hivi karibu wiki tatu milioni 10 na kitu. Watu karibu milioni 10 na kitu wameweza kusign hiyo signature. Kwa sababu ndani ya wiki mbili zilikuwa milioni 8. Sasa hivi karibu wiki tatu karibu milioni 10. Sasa ukajibu tu, William Ruto alishinda na milioni 7. Sasa hivi watu wa karibu milioni 10 hawamtaki. Wanasema hapana. Hata nadhani kama vile unaona hapo kwa screen, 70% ya Wakenya wanasema kwamba William Samoei Ruto hafai kuongoza taifa la Kenya, ama kuna matatizo hafai kuongoza taifa la Kenya. Kuna vile tu ameshindwa kuongoza taifa la Kenya. Yaani kuna vile tu ameshindwa kuongoza hata kama kuliko Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ambaye tuliambiwa ni mbaya, tukamchukia bure, watu kutoka mlima Kenya wakamchukia bure. Kumbe hata ndio alikuwa at least kuliko huyo William Samoei Ruto ambaye tulikuwa tunaletewa. Sasa kuna ujumbe Mutahi Ngunyi ameshare kupitia kurasa wake wa kijamii wa Twitter, kama vile unaona hapo kwa screen, akisema kwamba military coup imeanza tena kurejea hapa Afrika. Na Rais William Samoei Ruto anjichunge sana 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 sana, kwa sababu ukiona kicho cha jirani kinanyolewa, chako unaanza kupaka paka maji, kwa sababu wewe ndio next kunyolewa.
Na hiyo ndiyo sababu uliona William Samoei Ruto alirush sana kuweza kulaani kitendo cha military coup huko Niger. Kwa sababu alijua hapa hata kwangu kuna nuka, kuna vile kwangu kuna kaa. Kwa hivyo anytime naweza kutolewa pia mimi. Akasema wacha tu walaani wale kwanza. Ndiyo hapa kwangu pia wasinifanyie hivyo. Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana mtazamaji William Samoei Ruto kuweza kuondolewa kwa mamlaka. Hata Miguna, nakumbuka kwamba Miguna alikuwa amemwonya William Samoei Ruto. Nadhani unaiona hiyo tweet hapo kwa screen yako sasa hivi. Alikuwa amemwonya William Ruto kabisa, akamwambia wewe kina Sangara walitolewa tu hivi hivi. Kina Kwame Nkrumah walitolewa hivi hivi tu kimchezo. Ulikuwa unadhani kwamba ni mchezo lakini wakatolewa hivi hivi tu. Na sasa Mutahi Ngunyi anasema kwamba hiyo imerudi tena Afrika. Na tutaona watu wengi wakifanyiwa hivyo kwa sababu kuna watu wengi wa sasa hivi wanafaa kutolewa na jeshi. Kuna watu wengi sasa hivi Afrika. Rais wa Afrika wameshikilia tumbo na hivi. Kwa sababu wakati wote unaweza ukalala ukaamka ukiwa ukiwa umefungiwa kwa nyumba fulani hivi. Alafu Francis Agola akiwa ameshikilia nchi. Utafanya nini? Hakuna kitu unaweza ukafanya. Ukijaribu kwenda kwa wananchi wanakuambia wewe sawa hasa umefanywa vizuri kaa nyumbani. Kwa sababu hata ulikuwa umetuchosha. Ukijaribu kwenda kwa mtu story yako hatuwezi tukasikiliza hata kidogo. Kwanza ulikuwa umetuchosha. Unajua hata kuna viongozi wengi ambao wako ndani ya serikali. Ni vile tu wanamuongoza William Samoei Ruto lakini wameshamchoka na kabisa na wamemtoa kwa roho kabisa. Yaani hata wakiona mtu ambaye uliona Mr. Jelango. Jelango alijifanya kutoka, sasa hivi ndio huyu ameanza kuonekana na karibu na baba Raila Amolo Odinga tena. Nadhani unaiona hiyo picha hapo kwa screen. Jelango alijaribu kutoka, sijui akaenda kwa Ruto, sijui akafanya nini. Sasa hivi ameanza kutafuta njia ya kurudi kwa baba Raila Amolo Odinga. Na kuna viongozi wengi ambao wako ndani ya Kenya kwanza ambao wanasema kwamba wakipata chance kidogo ni vile tu wanamuongoza William Samoei Ruto wasikose kazi pengine. Wasianze kutumiwa maafisa wa polisi kuwachunguza pengine. Lakini wangepata nafasi ya kuzungumza wangesema kwamba huyu mtu hapana, sisi hata pia sisi hatutaki. Watu wengi sana ambao wameweza kuchaguliwa katika serikali ya Kenya kwanza. Tungojee tuone jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa mtazamaji, lakini William Samoei Ruto kama hautatuliza wa Kenya, na kutuliza wa Kenya ni very simple. Shusha bei ya vitu alafu wa Kenya watakukubali tu file huko. Ukishusha bei ya vitu hata usitengeneze mabarabara, basi shusha bei ya vitu, shusha bei ya mafuta, shusha bei ya unga, shusha bei ya sukari, shusha bei ya maziwa. Yaani zile vitu za kutumia kila siku. We mambo ya mabarabara tafuta pesa polepole utengeneze hata huko 2023, 2024. Lakini 2025, lakini ukisema eti kwanza ufinyilie wa Kenya alafu uachilie huko mbele, wewe utakuwa umenijidanganya sana. Sasa katika safari ama katika habari nyingine ya mtazamaji, jana Azimio la Umoja wametoa watu ambao watawarepresent. Of course wamemtoa kinara wa Wiper Dr. Steven Kalonzo Musyoka ndiye atakuwa anawaongoza katika mazungumzo ambayo watafanya na serikali ya Kenya kwanza. Ni kama bipartisan tu, lakini bipartisan ambayo sasa iko serious. Sababu ukisikia mtu kama Kalonzo Musyoka ako kwa meza, ukisikia mtu kama Eugene Wamalwa ako kwa meza, hapo hakutakuwa na mambo ya hapo, itakuwa ni serious sasa, si mambo ya mchezo. Ukisikia mtu kama Wapio Andai ako ndani ya meza, hao watatu tu ndio naona kwamba watasukuma serikali ya William Samoei Ruto iweze kufanya mambo ambayo wanafanya. Lakini serikali ya William Ruto bado hawajatoa wale ile list ya watu ambao watarepresent, lakini habari ambayo tumeipokea Kashagwa yuko ule mtu ambaye atakuwa anaongoza timu na ni Musalia Mudavadi, sio Kashagwa. Kwa hivyo Kashagwa msimtarajie atakuwa. Kwa hivyo kuna Musalia Mudavadi, definitely kuna Kimani Ichung'wah kwa sababu kulikuwa na agreement kwamba minority leader na majority leader watakuwa pale. Kwa hivyo kuna Kimani Ichung'wah na Musalia Mudavadi, wale wengine bado hawajawatoa na watatoa kwa sababu Kimani Ichung'wah jana alizungumza na akakataa mambo ambayo Azimio la Umoja wanapendekeza. Yeye Kimani Ichung'wah amekwama pale kwa
kama amtaki mambo ambayo tulisema kwamba tuangalie IBC, tutengeneze ofisi ya opposition na tuweze kuangalia ofisi ya Musalia Mudavadi pamoja na kuweza kufanya nini, pamoja na kuweza kuleta ile CDF. Hiyo ndio maneno ya Kenya Kwanza wanasema. Anasema kwamba hii mambo mengine ya high cost of living sijui nini, kuangalia uchaguzi ambao ulipita ambayo Azimio moja sasa waliachilia jana. Wanasema kwamba hiyo sisi hatutaki. Na Kimani Ichung'wah anazunguza madharau kabisa, anasema kwamba kama amfanyi vile tulisema, rudini kwa barabara. Rudini kwa barabara mkaendelea na maandamano yenu. Yaani anazungumza na kiburi kabisa Kimani Ichung'wah kwamba ni kama hakuna mahali wanaweza wakawapeleka. Kiburi kabisa ya Kimani Ichung'wah. Kwa hivyo tungojee tuone jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa, mtazamaji. Tutakuwa hapa tuweze kukuupdate chochote ambacho kitakuwa kinafanyika hapa Jaitan Daily Politics. Mimi najulikana kama Jaitan. Hakisha tu umejiunga nasi mtazamaji kwa kubonyeza alama ya kusubscribe, like hii video, comment hapo chini katika sehemu ya comment section. Ni muhimu sana uweze kutuachia maoni yako hapo chini, tuweze kujua una maoni gani, kwa sababu hiyo pengine nimeweza kuwa nimezungumza maoni yangu, lakini pia wewe nadhani naamini kwamba uko na maoni yako ambayo unaweza share na sisi. Kwa hivyo ni vizuri uweze kutuachia hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jaitan, tutakuwa tunakutana tena kwa video nyingine hapa Jaitan Daily Politics. Kwa sasa, bye bye.